Guys, looking for a job is so hard, man, outside here. Kongomu, kunja. Looking for a job. Guys, dafta kazi huko kwa watalo, lakini yako na kazi ni kugumu kubaya. Guys, unaenda kuelezea kazi, unaambiwa aje? Customers unakaa kufanya kazi vibaya, unakaa kufanya kazi kwa bidii. You look young. Kwanza you're looking young, ndio nashinda nikiambiwa sana you look young. Okay. Basi nikishika hiyo kazi, nafurahia. Kipata hiyo kazi, nafurahia. Guys, I'm just relaxing, kwa sababu ninazunguka sana nikitafuta kazi for the past 2 weeks. And all I get is, you're young, hawezi fanya hii kazi, we need mama. Mpaka ninaulizwa kama nina mtoto. Guys, it's so hard here outside. Why ni kubaya? Guys, please subscribe to my channel, like, share. Like, share, subscribe. Don't forget to turn to the notification. Apa kwa notification so that you can be notified every time I post, every time I come and talk to you guys. Mara kunyana namba nipeleke CV. Mwenye naulizo kama nitaezana. Tafuta kazi is never easy. Juu niko na dreadlocks. Mwenye naambiwa juu niko na dreadlocks ita hawataki watu wako na dreadlocks. Guys, it's hard. It's hard. Kazi. So guys, kama uko na kazi hapo nje, you are earning. And thank God. The others kama mimi na wengine, we are getting disappointed all the time. Wengine wananiambia mimi ni mrembo sana, wataki sana. But I don't understand. Sijui mbona. Kwa barabara, guys. Sitting kwa stores. Zitafunguliwa tu. Yeah, short one.